sana ya watoto yangu. Yeye alikuwa rafiki ya mtoto yangu wa kwanza Fidel ambaye alifariki. Tena alikuwa ndio wakili yake. Yeye ni rafiki ya Junior na Rosemary. Kwa ni mtoto wa nyumba yangu, boma yangu huko. Pole sana wakili. Pole sana kwa kupoteza mama. Ninajua hiyo yale ulimwengu, lakini ni chungu sana kupoteza mama. Mimi mama yangu alifariki nikiwa kwa jela. Sikupata, nilikuwa mgeni wa Nyayo. Mimi najua uchungu ya kupoteza mama. Lakini hiyo ni ya Mwenyezi Mungu, vile askofu tayari amesema Mungu amemwita kule, tuna hakika atakuwa mahali pema huko juu. Sasa mimi nimeona wengi wenu hapa na nyinyi nyote nimewapiga kura hapa kwangu. Mnipiga mimi kura kwa fujo kabisa. Mpiga kwa fujo kabisa. Walifanya ukarabati kule Nairobi, vile unavyojua, na tumesema mara kwa mara ya kwamba mara hii sisi tutaki tu kuwacha namna hiyo, mpaka tufuate mpaka mwisho. Maana yake uliona kule Mwanachebukati anasema yake na wale wengine wanasema yao. Wale ambao walikuwa ni marifarii wanne walisema la, watatu wakasema ndio. Sasa mara hii kuna ya kwanza tukaona kama tatu imeshinda nne. Hiyo hesabu mpya ati wale watatu ndio waliosema ukweli, wale wanne walisema uongo. Alafu mtu mwingine vilevile akajitokeza akapiga firimbi na katoa matukio tofauti na yale ambayo Chebukati alitangaza. Tumemwambia bwana, fungueni ile nyungu pale ambaye matukio iliingia, fungueni saba tuangalie kama Ruto alishinda. Sawasawa, aendelee tu, lakini kama alishindwa asizurudi terudie tena. Hiyo ni mbaya, hiyo ni mbaya. Pili, sisi tunasema watu wetu wamechoka, gharama maisha imepanda. Si hivyo? Bei ya unga, bei ya mafuta, bei ya petroli, bei ya sukari, gharama ya stima, simepanda kila kitu. Karo ya shule simepanda. Ndio sababu tukasema bwana, punda imechoka. Si punda imechoka? Hapana, wazidisha wende mzigo zingine juu ya ile nyingine. Sasa wanaleta ushuru tena mpya mingi zaidi. Kwa mafuta wanaongeza tena sasa asilimia 8 nyingine. Bei ya mafuta itaenda juu na shilingi 10 kwa kila lita. Hata bei ya petroli na kila kitu itaenda juu. Watu matatu, watu bodaboda watakuwa na shida. Upande mwingine, hata wale wachana ambao wanafanya kazi ya kurembesha watu, kusukasuka nywele na kadhalika, watatoza ushuru. Mama mboga atatoza ushuru. Kama wewe uko na biashara ambayo unapata kila siku shilingi 1000, utapata pigo ushuru. Ushuru umewekwa kwa kila kitu sasa. Kwa hiyo ndio tunasema hii sio ngwana. Washini hii ili sasa mzigo ipunguzwe. Wacha uchumi inuke kidogo kwanza, ndio mwanzo hii mambo ya kutoa ushuru hiyo. Wakati hii Wakenya wanaumia, si wanaumia kabisa? Hiyo sasa nataka ujuto asikie kwamba Wakenya wanaumia. Pale nyingine tena ni mambo pale yetu, ubaguzi. Ubaguzi ya kikabila. Mmoja anaitwa Bwana Gachagua anasema Kenya ni kampuni ambayo watu wako na hisa. Kuna wako ambao wako na hisa mingi zaidi, wengine wako na kidogo, wengine hawana chochote. Atikeza is a corporation,
people with more shares, that those who have got more shares are those with fewer shares and those who have no shares. Sasa atusema kama wewe kupiga kura kwa Kenya Kwanza, mimi huna huna hisa. Alikuwa anadanganya bwana Mudavadi na bwana Tagula ati watapata 30% asilimia 30. Iko wapi? Wale wanatupwa kwa kazi, wanaweka kabila moja. Wanafutwa kazi, kabila moja inawekwa. Lakini Maluhya wanatoa ushuru. Wakisii wanatoa ushuru. Wajaluo wanatoa ushuru. Hata kama wanatoa ushuru, Kenya haiwezi kuwa ni kabila moja au kabila mbili peke yake. Hiyo tukisema tumefanya makosa. Tumefanya makosa. Tunasema Kenya ni watu wote. Kama umepatia kazi Mkalenjin, patia Maluhya, patia Mkisii, patia Mjaluo. Hiyo ndio Kenya tunataka. Lakini hiyo baguzi ya kikabila hatuwezi kukubali. Tumesema kama mtafanya na hiyo, tutaandika barua kwa Umoja wa Mataifa. Tufanye, tupige kura ya maoni. Alafu mambo ya sheria ya ushuru, tumesema wa Kenya wakatai. Na bunge ikienda kule, ipige kura, ijulikane bunge gani ambayo inaunga hiyo mkono. Idadi iwekwe pale ionekane. Mjumbe Mkutubutele alipiga namna gani. Pia Hussein alipiga namna gani. Sio sawa? Sio sawa? Wabunge wapinge au sipinge? Wapinge. Si wapinge? Eh? Mbunge wenu sasa mpaka pati ya bari. Ya kama wananchi wanataka hii sheria ya ushuru iwekwe kando kwanza mpaka uchumi imarike ndio irudishwe baadaye. Sasa wakati huu punda imechoka. Sio choka sana? Mchoka sana? Asanteni sana. Wacha mimi niende sasa kwa tena mazishi ingine kule upande ya Kisumu. Mungu aweke roho ya mama pahali pema peponi. Asanteni.